una. Tunakutoroka. Wewe ni mjinga na patron hapa. Tuko na patron. Patron ndiye amerudi. Hii ya uwanja tu huku juu. Si zaidi yenyewe tunakunywa maji huko. Unajua huko juu. Eh. Patron na kwa. Uongo wangu tu. Utafanya marani akimbie mbio. Right, I'm going to go to the house. Wewe ni wakabula. Wewe ni wabugala. Wabugala unakuja hapa ni? Wewe. Unakubali mtu wa wabugala akuje kutupigia kelele hapa. Wewe ni wakabula. Sisi ni wabugala. Sisi ni wabugala. Heri wa wewe. Sawa watu wasipande hapo. Kwani baadhi ni yeye. Wewe nini? Kabla haijaanza kucheza. Basi ni ajili ya kile kijana. Nini? Miaka yako zilizo katoka. Unaambia kijana wangu ati nini? Unaweza repeat ikuwe tano. Unamaana tunapigia kelele kwa video. Marani. Marani. We want a report. Pass, only pass in the academy.
Anasema tuzuru naongea ukienda. Amebakisha moja. Marani wewe panda, kuja upande. Wewe kuja upande. Sasa mnaongea mkienda. Kwani anaogopa? Siwaache huyo akuje peke yake. Kuna gamba. Kuna gamba upande. Eh. Hadi kijana afanye nini? Afocus afunda kile. Wewe bila ulifocus ulifanya. Niko sawa, niko kwa future. Hapana Z minus. Hapo sawa. Niko sawa. Marani kwani ulipata Z minus? Kama English ulipata B plus. Kama English peke yake alipata B plus. Inakuaje grade? Ulipata nini grade? Kwani adabu ulipata Malisha alikuwa anajua tu credit book peke yake. Angeniaje alame tukutane na lami. Marani, yeye anaambia na date rudi tukupande. Rudisha lami hapa akuja asikie maneno. Na unajua mnasikika. Hii ni nani? Tutakata hiyo. Eh, stake kwa edit. Ni bebe tu yote. Fahari ya huyu wa Sukumani nyasi umi ya usi. Kwa hivyo kama vijana wa tukende tu. Na kama gaya ilikuwa imepigwa wani? Leo. Iliisha hivyo, leo. Eh. Ah. Ni jamaa bwana julikana sana kwa mchezo. Ule ni kama mpira inaisha. Ah. Na mwona refa leo katikati. Anakanyanga gumu hoja wa gumu pili. Mbuzi itakuwa na wako kwenye senta na wana hapa. Kumbuka na kwa ndani ya mchezo pia liko na timu manager wa timu kubwa ya Meno mara Thomas Mhonga ambaye pia ameingia mara hapa. Ananiambia ako tisti kabisa. Right kabisa. Mbuzi na wako katikati mwa uwanja hizi mchezaji. Refa wa katikati anaangalia throw back mkono kushoto. Sauti ya refa inasikika ngozi na leo upande wa chini na tuliza kumgo kulia mchezaji kuna kama ananyanyua ngozi atia kwenye kama na kifua. Anatoa mchezaji kuna bukala ikata tena ngozi bado kwa ndani ya refa anasema ni ikata. Ameza kuna kaka kwenye kitendo. Ile kwa chini. Kangaga hiyo. Takuwa na chezo kwenye kezo paka tuna mtembe. 21 mgongoni anasonga nyuma magumu 3 4 5. Anakuja 2 1 na yanua ngozi anaileta kwenye mstatili hapa. Anapanda juu na kimstaarabu acha kukemba anaacha kwa kichwa tuliza kwenye kichwa tena. Pia bado yuko katikati mwa waja anatulia Titans. Anaokota kwa kuna tuna ubukata. Anapiga pasi anaanza nyuma kabisa sita mgongoni anatuliza. Ubukata pia sasa kimeje cha kukupa na siki wa na unao wale lazima tendeka. Tatu mgongoni bukama anapiga tatu kwa nani mgongoni Anthony anaangalia afanye nini. Anamega pasi na kuja upande wa kulia pembezoni mwa waja kwa sababu mgongoni acha mtu hoi tena. Anaangalia afanye nini protoko kwa kuwa kurusha kuelekeza upande wa timu yao. Kwa bukata. Dakika kama ya pili machanika kutoka yangu mkono kushoto mpezi mchezaji. Mkono kwa na hiki kwezi ya chili ya wapo chuka tegelezo mpika ikapigwa tachi mzungu wa kaita mchezo soka. Anakuja upanda juu tena mchezaji atuma Bukembe. Anayanyua ngozi ilifani kama lembo kwa msatili hata kwa kichwa kwa kipa na choka wangu wangu anasema hacha mungu. Kina kwa mzuri. Mashabiki wanatulia mpezi mchezaji shughuli ndo kwanza inaanza. Gozi nayo kwa chini tena na goalkeeper wa timu ya Archbishop Mbukala. Bila ya kuipatia kukunga kumeza kucha na mchama analeta shughuli kwenye mstatili katikati mwa uwanja. Anakwenda juu Antonio anaukosa na uchapa kwenye bega refa lazima inakubalika. 16 mgongoni anatuliza wanaanza ni wachezaji wote zote mbili. Safari ni Mbukala anatuliza tena tano mgongoni. Anaangalia pale kama batika kija mtu pasi. Anachoka. Ni wanyama kuelekeza upande wa timu ya Bukembe. Analeta shughuli tena kwenye msatini atia kwa kichwa tena na mgongoni kisha mtukanzu safari ya Bukala. Anatumia tena nyuma 12 mgongoni captain fantastic analeta ngizi. Pia tulizo kwenye msatini yatu na tulizo kwa kushoto. Anadhani anaweza kupata na leparati matende kazi kwenye wa kiume. Tulizo upande wa chini kwenye zoni mwanza leta ngozi upande wa chatu tulizo safari ni Bukembe mtu anakwenda chini leta lazima nyanyuka. Kisha mtukanzu na kichwa tena. Anakuja kwenye kwenye mgongoni kwenye ya Bukala. Tano mgongoni anasema nini? Anasema ndio kwa sababu hiyo anakamati. Anaweza shughuli kwa sababu ya tena. Anataka kama kuna chini ya kwanza sema hali hiyo. Kabla ya chezo kuelekeza kwa kama mchezo. Haya. Kuna leo kwa chini tena. Refa anataka kati ya nyanyo mkono anasema subiri sauti yangu. Chezaji kwa chini yangu kwa leo kwa kuna chini tena soka nyuma mguu kama mauli. Kipindi cha kwanza kwa mchezaji baba bado kwa mzala huu. Mkembe huu.
anaweka mpira ndani kwa mguu kulia na kwa katikati anaweka ukuta wa mipaka. Anakuja kuleta shughuli mchezaji Tulamu Kala, analeta ndio kwa ile mtakaye kwa katika tena kwa ndani ndani. Hapo na kuna mtu amesukuma hiki bali. Right. Kwa nini kwa chini tena? Anakuja kwa kwa timu mchezaji Victor. Anaanza upande wa timu mtakaye na timu kwa kulia. Anataka faini. Analeta ngizi kwa 14 mgongoni na ukimbilia mpira. Anatumia kwa mguu kulia. Anababatiza kupiga pasi. Safari ya Mukembe. Anakuja nambari 6 beki mstaarabu wa timu ya Bukala tunapiga shuti moja safi. Mpira unatoka nje na kwa kochi. Dakika ni kama ya 4 na chanika baba bado ni 0-0. Anakuja beki kwa timu ya Archbishop wa Bukala. Analeta ngozi kwa mezoni mkuu wa kushoto wa uwanja. Ngozi ameka katikati. 16 mgongoni anazidi mtu umri. Anakuja upande wa nyuma tena Dunda. Wanarukia wachezaji wa timu zote mbili tena. Akazunguka upande wa chini. Safari sasa ni ya Mukembe. Tuliza kwenye baba la kifua. Akasakama. Refa ya 80 njoo kazi. Pira bado upo nyuma. 6 mgongoni. Safari ni ya Bukala. Nani anatuliza? Jacho hapo tunakubali. Anameka kukuna. Toto. Anakuja Bukala kutenda na wali. Tuliza kwa kulia Anthony. Analeta ngivi tena chini apiga pasi kutoka kwenye moja mgongoni. Anatuliza na zinua. Safari ni ya Bukembe bado. Katikati ni Wanda. Anameka ngozi. Anadriza tena mchezaji wa timu Bukala. Anakuja kwa mguu kulia na mega mkisha na inaita pembezoni mguu kushoto mwa uwanja. Anatumia tena. Anataka kufanya nini tena? Anaita shughuli mtaka gani hapo? Kumba ya gani. Na kwani kama mchezo wa Bukala ndio hapo. Hapa. Haya. Uwanja bado umetulia kwa mkilani. Hapa sasa mechi hakuna utabiri manake kila mmoja anaijua. Kila siku kuchukua ndio watoto wa kike wa Dubai na jipya na chupi na zamani. Tunatoka hizo tena. Itakuwa kwa kurusha kuelekeza pale kwa Bukala. Haya. Bora kwa mambo Bukala waliweza kuiondoa na mwela. Haya ni mchezo pale kwenye shule ya pili ya FC Butongo. Right kabisa ndio kwa kuletea mechi hii right kutoka Bukoba High School lao si. Haya. Bora bai kifungo msivuke. Hatuwezi ruka. Guys kabisa. Anafanya sana jinsi anauleta sauti hapo kwenye speaker kuna mtu anacheza ndio sisi. Itakuwa ni kapu cha mchezo kwa kwenye upande wa kikapu cha. Haya. Anaweka chini tena. Analeta tena shughuli upande wa nyuma. Wanakwenda juu wachezaji tu zote mbele amekatiza mtu. Safari ni Mukembe. Saba mgongo anatuliza hapo chini tena. Anafika kitu kwenye goti. Anaenda 18 mgongoni. Shughuli ipo pale wa chini mwa uwanja mbele mchezaji. Kuna mtu anasukuma refa na sema mtangazaji kazi yako ni kutangaza. Usifunge kazi. Nilianza kazi ya refa kabla hujajua kutoa sababu za kuwa. Right kuna mtu pale wa chini 8 mgongoni wa timu ya Ak. Anasema tu. Itakuwa ni kadi ya cheza kuelekeza pale kwenye arch. Kisho. Kuna mchezaji yuko chini. Sisi tunakuwa kwa mtoto wa kiume ni kama mbili ya mgambo na mbili ya mgambo ikilia majabu. Na mwana kwa sikia anakimbia. Kwa kidogo afanye ganga ganga za mganga ambazo mwacha mgonjwa wakia na matumaini. Right, dakika kama ya 11 na chanika mabao bado ni 0-0. Hamna aliyefanikiwa kuona lango la mwingine.
bado mabingu wa timu zote mbili ni Bekira. Na mchezaji mwashini mpende mchezaji kabila chenda kwelekeza upande wa timu ya Wabibale. Naona safu ya usaidizi ya timu ya Wabibale imetulia, mashabiki pia wametulia. Yes, hello. Yes. Nico Grau. Oh, tunani yao. Wapi? Sawa. Kaka kuelekeza upande wa timu ya Arch Bishop wa Bukala, anatuliza kwa kulia kwa nani mgongoni wa timu ya Bukembe, anapiga mchoba na ikubali chezo wa Dibio Simba, refa lazima nyanyuka, manake cha mkufuzi mwanafunzi hali ya kila hufa na cha mwanafunzi mkufuzi hula na kila hapa gozi na kwa chini tena. Haya, 13 mgongoni anakuja kuwajibika, refa anasema tunaweka ukuta wa binadamu, achana na ukuta wa matofali uliojengwa Yeriko na watoto wa Israeli. Shughuli yao kwa chini tena. Wakiwa kwenye mchuku tatu anapiga bisimilahi kwake Mungu aliyemwezesha Musa kupiga rungu agawanishe maji ya mto Yordani. Analeta Alexander Kolo. Tabo kwenye mjambo kwa kwenye tatu. Haya. Anaweka tena mpura chini. Itovani ikabu. Tunaona kwa chini tena. Masaa kama haya wenda ni perfect kabisa. Ukimwambia mtoto wa kike aje akutembelee masaa kama haya alafu akifika kwa kisha anachelewa. Oisha ndio no school ni teacher hizo. Atleta upande wa chini. Nafikiri mpira unakuwa unazidi mtu kafu na toka nje. Haya. Anaurusha tena. Nataka mgongoni anapiga tena nje, anasema heri lawama kuliko fedheha. Afadhali ulaumiwe kuliko waibike. Kwa maana nakwambianga kocha, ukipita hapo town upate demo, ukimwambia haya kulenge mtuzi, you cannot lose twice. Akikulenga na mtuzi, ndio kila mtu aibike. Mtuzi unaulamwambia hata umetoa, hata umekuu, umetoa. Anatia kidogo ya kama nakifuwa upande wa chini, anasema chuka tena anatoka nje. Anatoka kwa kuna kwa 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 katikati anafanya kazi safi kabisa, anajaribu control maji na zini huko, anapika uchi. Haya, analeta ngizi tena kwenye mstatili, wanakwenda chini wachezaji wa timu zote mbili. Wanasema nini? Ikabi na tena kuelekeza upande wa timu ya Bukembe. Ni football order local. Kizana kwa Kagame.
hapa. Anatia kitu kwenye mguu wa kushoto. Anapobakiza mtu sasa. Pia kwenye mguu wa kulia. Safari ya Bukala. Chacha kwanza akubali. Kombe linakataa. Tuliza Bukembe. Bali. Pasi na kato. Katikati mwa uwanja. Tuliza Bukala. Anatuliza mguu wa kulia. Tano anaenda. Ini analeta. Ngizi kwenye upande wa chini. Tuliza mguu wa kushoto. Kazi anajishwa na Mara. Kichwa anakubatiza. Safari ya Bukembe. 18 mgongoni. Tuliza mguu wa kulia. Pika na pakua. Anika na anua. Mvua na kamua. Bali wa chini anazingiwa tena. Analeta ngizi upande wa chini tena. Kimbe ya chulele kuzo tembili. Goli. Kawangu wangu. Anawaimu. Tafadhali yule mtu ambaye ameushika mpira upande wa chini. Tafadhali tusaidie mpira juu. Haya, kizaza kwenye mlango. Analeta pale. Sasa anatuliza. Safari ya kutembe. Pasi ya kubali. Kata na katika. Pana wa chini anabishwa na Ngara. Anaokosa tena. Safari ya kutembe bado. Ana tamalaki. Anaweseka. Anavuka. Kwenye msafiri wa kutana wana wali. Analeta ngizi kwenye sanduku. Kwa kipa mkama tulia. Namuona maifupa mara ingine pale fantasy ground. Tupo kwenye area. Ananiambia piga kazi baada ya kupatana masaa ya lunch. Kitu kinaleta upande wa juu. Wanatumia chakula timu zote mbili. Tuliza kwa mguu kulia. Sita mgongoni anazidiwa. Kisaka kopino. Hata tena. Leta shughuli pale nyuma. Okiange tuliza kwa kubana. Analeta kesho kwa msafiri. Wanatumia chakula timu zote mbili. Bisha mtukaza na bana. Angizi upande wa juu. Wanaotumia wachezaji wa timu zote mbili. Kumi na mgongoni anazidiwa tena. Toka nje na kopo la kurushwa kuelekeza upande wa Bukembe. Mpio sanga ba. Hapo tu right. Haya. Shuma inaletwa tena. Anatuliza sababu mgongoni wa timu Bukala. Anabadilisha mitabendi. Tuliza kwa kote la kulia. Anatenda na anguka. Eh? Anatuliza upande wa chini. Jeba. Jeba na fanya hivi. Anatuliza anabadilisha mitabendi 13 anatuliza tacha kwanza mtamaraki anabadilisha mitabendi tena kwenye gamba la kupona umefeta safari ya Bukembe kizaza kwenye mlango tuliza kwenye mgongoni mfupi wa kimo ila mwingi wa akili Mungu alimnyima mwili akampa ugongo tuliza upande wa chini analeta ngizi kwenye mstatili kizaza kwenye mlango chama Bukala hata ile anabisha tisha na tishika tuliza na katika pika na pakua fua na kamua anika na anua Bukala wanawali tuliza Bukembe leta kwenye mstatili wanaokimu na chakali tutupina zima kwa kichwa tuliza nyuma tena na vuka anaeta kitu upande wa chini atuliza 14 mgogoni tabarani wale watu ambao walikuja na ambulance those who are in charge of the ambulance kindly avail yourself tabarani wale watu ambao walikuja na ambulance Kuna mashine tena. Analeta kwenye upande wa kulia mbali, lakini nafikiri inatoka nje tena. Haya. Bosi ni wa Bukala. Anakuja kufanya shughuli mbele mchezaji. Analeta kwenye mtadili ajibu kwa kichwa tena. Toka ile kombe ya kurusha bado kuelekea upande wa timu ya Bukembe. Haya. Takwaje. Mavinga. Naona kidogo umeenda kimejera. Nafikiri atakwenda kwa sababu ni refari. Nafikiri atakuwa anafanya badiliko kwa sababu timu ya Bukembe. Atakuwa anatoka Michael.
Aniaje. Nzema hivi. Niko bwana. Atakuwa kuna Michael anaingia hakimu. Na bado mtumia hakimu anakupenda lakini. Kama ni mtumia PSG. Sofa mwenyewe anajua kitu. Kati alikosana na mke wake alikuwa kutaka wagawanye mali katikati. Hakimu akiwa ameweka mali kwenye akaunti ya mama yake. Kwani kabisa watoto na kiki unajua. Wale waunga wangu wachume kampani lakini. Natafirika sana napo kumbuka alicho mfanyia Samsoni mwenye. Nilikuwa nifana wapereza kwa mkisha kama. Kwa chini tena. Anaweka chini mpezi mkiza wali. Anaweka kwenye wajuhu. Kia. Anaweka kwenye nini. Kapari ni wangu kembe. Anatuweka tena. Anaweka pasi. Muka kwenye mtambo niko na DJ GK kama kawaida. Tia kitu kwenye kichwa. Wanatuliza huku kala. Analeta kumtafuta mwenzake. Kwa mgoko leo tumefika mgogoni. Anaangalia fanye nini. Anamega ngezo ya anaangalia mtabena na jibu kwa kichwa. Izaka kwenye mwanzo lakini hamna mtu. Ata ukimbilia beki wa timu ya Bukembe ya Bukembe ni mgogoni. Analeta ngezo anapika mgogoni. Tunatoka nje. Kila siku nakwambia mpira wa soko una maneno sana. Una maneno kama alivyo maisha. Yaani mambo aliyelelewa kwenye kanisani. Anatuliza sana. Safari ya Bukembe. Kumi na Rebeka. Chumi na Neto upande wa chini. Wanatulia Bukembe. Lakini safu ya ulinzi ya Bukembe ilikuwa imetulia kabisa. Safu ya ulinzi ya Bukembe haina pressure kabisa. Lakini safu ya ushambulizi ya timu ya Archbishop Kumbukale itakuwa kidogo inalegeza. Shangae wewe mama ulimzaa mtoto ukamlelea ndani ya kanisa. Ukataka awe kwa mhubiri na baadaye akakuta bangi. Akawa mwizi na mama mwenda zimu akabakwa kwenye stitch akazaa mtoto akaenda kanisani akawa pale. Haya. Shughuli ya leo sasa. Anaweza kufanya. Anaweza kufanya chini ya baraza la Mungu. Itakuwa ni kabu. Hehe. Anaweza chini tena. Sijui kama uliona juzi mwanamitindo mwanamuziki wa Kenya akodea akisema kuwa mtu yoyote ambaye anataka kumvunja mtoto wake ukabila alipe milioni 99. Mimi nikasema nalipa hiyo kwani na TV ndani. Haya. Shughuli inaenda chini tena. Anakuja kufanya shughuli. Analeta ngiti tena kwa mstari ile anapatika. Wanapanda kwa chakaja kwa jambo hili. Anatuliza 17 mgongoni analeta ngiti analeta na kwa referanse mai ta poli proporușo pe rețea pe la cele aici. Coach Chris. Coach Chris. Anapiga tena mpira toka nje na kwa nini? Tusishi, salamia TM. Magic. Safi. Hakika. Yaani sherehe ya mchezo. Kipindi ni cha kwanza. Ah, Bishop Mukala huko. Bukembe huko. Kama unajani jua labda nikwambie tu kwamba maisha yangu ya ndoa nimeoa na mke watoto wawili na nimeokoka dini ya Salvation Army Yesu ni Bwana. Haya. Tunaona kwa chini tena. Itakuwa ni goal kick inachezwa kwa kiwango kwa timu ya hapo tena. Haya. Tunaona kwa chini tena. Anaanza upande wa chini. Anatuliza tena. Analeta. Anatisha. Nafikiri ni over confidence vile. Nafikiri ni over confidence kwa mabeki wa timu ya Archbishop Mukala. Wanatulia kabisa. Inakubalika kutulia pia lakini itakuwaje kama ukinyang'anya mpira kwenye maeneo ya hatari? Na labda kidogo tu niulize kama ndugu zangu wa Masai bado hawavai chupi badilisho. Upande wa nyuma. Anatuleta na uleta tena ndio upande wa juu. Anakimbilia upande wa chini. Anatia kwenye kupa lakini maji na mtu na kauchika. Tafadhali nifungulie wewe. Mbona unakuwa wewe? Right. Right. Ah, tumesho kwa kukala sifuri. Timu ya Bukembe sifuri. Right. Kuna kitu. Kuna kitu. Haya. Niko poa. Badali tule tusaidie ule mpira upande huu. Asante sana.
Mazembe ko zindu. Ka gabo. Namhurumia sana mtoto aliye kidato cha 4. Ameketi kwenye geti anasubiria mwisho wa mwaka apate C na headmaster ameamia mjini shule imejua chaki. Anaweza kizi tena mwana wa juu kwa hiyo ndio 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 mbili. Anaendelea kwa kulia tena. Anaanza. Safari ni mkubwa. Anafika. Upande wa chini. Hatari! Anazidi tena. Kama gani hapa? Anaubeba tena tena kama mgongoni. Anatuliza Bukende, analeta ngeza kinto cha 10 mgongoni, anatuliza kwa mguu kwa kwenye kamba la kifua, anapiga kiatu hapa, refa anasema ikabu. Namora Kante wa timu ya Bukala 12 mgongoni, kijana mwenye urefu wa futi kama 2.1 kwenda juu. Lakini anajua shughuli. Anasema ni ufupi tu ndugu yangu lakini najua ndio mwanzo. Haya. Bana nimeenda kwa nyumba usingizi kanibeba. Analeta tena. Anatuliza kwa mguu kulia. Commentator. Nakusalimu. Nazidiwa. Nani mgongo anacho mabukala anatuliza. Anaangalia fanya nini? Anapiga pasi. Anazidi tena. Refa lazima tuende kazi. Anakwenda chini refa anamwambia nyanyuka boli ni ya kiume. Kuna mtu anapiga pote ile ya pote. Ah. Simaje tajiri. Simba ni kona. Captain Fantastic anatulia. Safari ni ya Bukembe. 13 mgongoni.
anamega, analeta. Kisanga kwenye mlango wa timu Bugala, wanaukimbilia 20 mgongoni. Anapiga mtu mwili ananyanyua tena. Na anajaribu kutia kwenye kamba la kifua lakini anazidiwa na urefu. Anakuja mtu anamkunjua. Kati kati ya wanja anapanga mtu anampangua. Pande ya nyuma anapiga kama nyametisha ubega. Huyu. Ya? Ah, huyu. Anatuliza. Bisha, pika, leta, gizi, kwenye mstatili, kunja, kunjua, pika, pakua, kubatiza, nyanyuka, tuliza 20 mgongoni, anaduja, anaziliwa tena, kati kati na wanja, akumisho mbogotala na ukosa, analeta shumbu upanda wa nyuma, shiku na sita mgongoni, analeta gizi upanda wa chini, tuliza 14 mgongoni, pase, usaidile, nefarate mambo sawa, usaidile. Kuna mtu anaingia bedu na mama mkwe. Analeta ngezi inafuka mstari wa katikati. Tuwa kwa kichwa mchezaji wa timu ya Bugala. Saba mgongoni. Anatuliza. Pasi. Obukala na Misha. Obukala. Maandishi katika kitabu kitakatifu inasema yenye watoto wadogo heshimuni wazazi wenu katika Bwana. Nikuja tizi yenu siku mbaya ba. Kitu mbira kwa kwenye kona kitu. Leo zizi pia mbio. Itakuwa na chezo kwenye kezo kwa kwenye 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 Wewe kolo bwana. Namo kitu moja. Toka kuoni bwana. Kama unataka chini. Dakika 30 inachanika. Lakini mimi ni kwa sababu ya kushoto. Uliona nini nilishinda mara? Ni kama tulikuwa tunafanya sambamba na mbio katika timu. Kicho! Tamba kwenye mtamba kwa Nyamado. Itakuwa ni kwa kipi? Salimia kipala. Kwa hiyo uwanja mamlaka mabao. Mwana huyu atiliwe kesa huyu. Yo 45 minutes huko. Ili ni timbwe alikufa. Ndio muulize. Kama nadhani kwa alikufa. Atili amerudi. Sami Stumo mwambie. Full back tu. Amekuja tu. Ako kwa short term. Jamani wewe ni full back. Gozi ya chui leo kwa ikatengeneza mpira inavukishwa mstari wa katikati. Mstatili waja shule ya upili ya Bungoma. Namna gani hapa mchezaji tumebukala na urusha mpira. 15 mgongoni anachukua kwa mkono wake wa kulia. Mashabiki sasa wanazidi kutulia. Kasi ya mchezo inazidi kunoga ugani. Hii ni mgongoni na kulia mpiga jezi ya Super Cobra. Kocha mtu anamkunjua. Anapiga pasi fundo. Kati kati mwanja 5 mgongoni. Anaangalia kwa Bugala amerudi kufanya nini. Saba mgongoni wa Bugala anatulia. Safari ni ya Bugala. Bugala anapisha. Bugala na tamaa yake. Bugala na useka. Chama, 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 ch
Mzina. Amecheza ni Mzina kwa pia wa playing soccer, sio karate. Mundo. Anaambia kwa baadhi ya mambo shoto tutamwambia na mimi kwa ndani hapa. Daniel kaanza kutafuta mchezo. Kipindi ni cha kwanza mabao mara nne. Analeta safari ni ya Ukanda. Anabatiza captain fantastic. Anabadilisha mchezaji. Anaukimbilia 16 mgongoni. Kuja mtu kunjua. Anabadilisha. Captain anakunja. Anaachwa. Safari ni ya Ukanda bado. Anaangalia fanya nini? Kuja mbele. Nikapakua. Basi ameza. Anabatiza tena. Safari ni ya Dusembe. Kazo anapishwa. Anagara. Anapishwa pili. Anagara. Anabatiza tena. Kichwa tena. Safari anatuliza. Kwa kulia. Kuja kunjua. Nikapakua. Tisha na tishika, kata na katika, acha na achika, eta kwenyegezi katikati tena, anakata, chaka la simba, safari ni ya Mukembe, pasi upande wa chini, 17 mgongoni, mkuni wa kulia, tuliza tena, tisha na tishika, kumja na kuchua, nakubatiza tena, anatamalaki bado, anapanga tena, leta shughuli nyuma, 12 mgongoni anazidiwa, safari ya Mukembe, saba na kulia, pasi wa chini, anakufanya nini, anatamalaki, anawasika, analeta shughuli, safari ya Mukembe, anaweka tena anakimbilia chama cha chote mbili safari ni ya Mukembe anavutwa na kufanya tena kazi toka nje kwa kumshuhu dakika ya 35 inachanika dakika moja itakuwa inaongezwa dakika moja itakuwa inaongezwa mabao bado ni huu haya Sami Stuma aliambia ukimaliza nione kadi. Analeta shughuli upande wa chini. Mnyanyua kibendera anasema haimo. Itakuwa ni kapu kuelekezwa upande wa chini. Touch. Bisho. Eh. Haya. Eh? Sasa mbele ni kwa mgani analeta mamlari kwa list ya Ferrari. Ana degree ama ni journalist? Kisha kwa chini tena. Itakuwa na chanzo kuelekezwa upande wa timu ya Archbishop Odukala. Na mwana kwaki kwa timu ya Archbishop Odukala Mungu Mungu anasema Mungu aliyempatia Jakobo uwezo wa kushiriki katika tendo la ndoa kwa Israeli. Simama na mimi kwenye mchuma mtoto. Chomeka ga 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 bado. Ga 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 bado. Hatari bado apiga pote ya pote zetu. Na wakati huo kipindi cha kwanza kinakamilika. Ndicho kipindi tangu cha kwanza cha match. No you are fine. Hey, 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 sugar. Chris. Dada. Salamia Zamba Anguisa. Mimi naangalia tu nyenye natoka huko hapa na sisi. Asante sana mtangazaji. Mr. Which steps?
Kuna TM ndo.